hapa tuko katika kituo ya polisi naitwa Mutivi. Hapa tumekuwa na operation tangu asubuhi. Tulikuwa tunaangalia usalama ya hii barabara ya Kurubani mpaka Magadano. Na katika ile surveillance yetu, we wanted to following a report or complaint by passengers kwamba kumekuwa na harassment katika stages ya matatu. Na imesababisha pia mambo ya wizi na pia mambo ya kukaras watu. So katika ile surveillance yetu tulikuja kweli tukathibitisha kwamba hiyo mambo ilikuwa inaendelea because tukapanga operation ya leo. So tumekamata vijana, tumeshika vijana ambaye tuseme vijana hata ni watu wazima wengi ambaye ni makanga several stages kutoka Depa, Mubidhi, DI, mpaka Makutano. We intend to prosecute these guys on Monday kwa makosa ya touting na wengi wafanye kazi katika hizo magari ya matatu. So yetu ni kuweka order kuangalia kwamba abiria wasiteswe na watu, wasiibiwe, tukakuwa na amani na usalama katika wale watu ambao wanatumia barabara ya Makutano. Kuangalia ile barabara yetu kutoka Sagana mpaka Kutus, kuangalia kwamba pia kuna usalama. Makanga wale wamekuwa license, ile tunajua SACCOS wameemploi, wako na uniform na wako na stakabadhi zao ya kuruhusu wao kufanya kazi na SACCO fulani, lakini hawa hawana SACCO yoyote. Hapa niko na 12, tutaenda kwa process. We are actually going to provide some, so probably some of them have been involved in criminal offenses, activities, so we shall indicate the substance of DCI, ili to approve.